aligeuka maridadi sana hapa Max Zengeli pia kwenda kuchora nusu duara akazunguka Max Zengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua Zizou aliunyanyua lakini kude ndungu akapita kwa kasi kabisa Jezima loko Max mpia Zengeli akamtazama kwa kipa akamwambia yani hapo bado hujasema mpaka useme yani hapo bado Maxim Pianzengeli weka kichwa kizuri kabisa. Maxim Pianzengeli what a move. Move kali kwa kweli hata wapinzani wameipenda. Si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo. Asionekanaki mara nyingi hizo. Maxim Pianzengeli waziri kazi maalum anapenyeza mtafuta Zizou wa Ivory Coast Zizou. Oh wow Pacome bado. Pacome Zizou. Zengeli. Kine tena uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Zengeli nguni ule ule wa kulia balaa ni lile lile namba ni ile ile sasa umepanda goli la tano likiwa kambani na Max Zengeli Azam Complex inaendelea kuwa ya kijani na njano. Maxim Pianzengeli anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Max waliomba na milango ya JKT ikafunguka. Yanga tano. Rudia tena. Yanga tano. JKT sifuri. Maxim Pianzengeli ameweka kambani goli la pili. Ni yule Nzengeli ambaye